Salem, the substitute early in the second half, his first goal. Faisal Salem, Fedo Cordova! Sefu Kaza anashika kichwa. Nilisema kuna Faisal mmoja ile shoot ambayo amepiga nje ya 18. Aisha Manula amekata. Ile pitch na la. Wow, wow. Fedo Cordova anamkata Deus Kaseka tena. Deus Kaseka. Sabu zimekoma. Ruvu tusingiwa kesho akiimba jina lake usiku.